nitasema makosa ya dini zenu, nitasema makosa ya dini zenu. Hiyo ndio injili ya kweli. Amen. Kwa nini nikufichie makosa wakati unajiona uko salama, wakati umekufa kwa sababu na dhambi? Nikupambe kwa sababu gani? Nikwambie kwamba unafaa wakati haufai mbele za Mungu kwa sababu gani? Itakufaidia nini? Itakufaidia nini wakati unajipoza unasema uko salama lakini hauko salama? Jehanamu nenda. Tubu dhambi, acha uzinzi, acha uasherati. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tubu dhambi zako. Yesu anarudi, atakukutaje? Anasema ugairi sasa njia zako. Ukigairi njia zako ndipo ambapo utahesabiwa kuwa mwenye haki. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini pia nataka niseme na ninyi vijana hapo kwenye chips, nataka niseme na ninyi vijana, msije mkasema ninawataki, lakini nataka niwaambie vijana wengine wote, sio kwenye chips tu, hata huku pia. Najua hili ni tatizo la watu wengi, washabiki wa mpira, mnaoshabikia mipira, hivi vitu vinapita. Washabiki wa tamthilia, hivi vitu vinapita, havina faida kwenye maisha yako. Unapoteza muda wako kwenye tamthilia kwa muda mrefu. Umepata faida gani? Badala yake kwenye filamu umetolea uzinzi, badala yake kwenye mamipira umetolea hapo uchafu. Umekuwa mbishi. Amen. Amen. Yani kabishi kweli. Yani ukitaja timu yake mkali, hiyo timu haitakuokoa. Wewe ni mwenye dhambi. Kwanza tangu umeanza kuwa mshabiki wa mpira umekuwa muongo. Unawaambia leo tutawapiga 5, halafu baada hapo mnafunga moja. Wewe si muongo. Acha mpira, hautakufanya wewe mtakatifu hata siku moja. Hata kama mchungaji wako akwambia kwamba mpira ni dhambi, mpira ni dhambi. Amen. Wanaenda kukesha makaburini, wanatafuta matokeo, na wewe unaenda kuwashabikia. Maana yake unafurahia ule uganga, na wewe tayari unakuwa ni mwabudu uganga, mwabudu shetani. Amen. Kwa sababu ya mipira unaoshabikia, kwa sababu ya mafilamu unaoshabikia. Kwenye mafilamu siku za leo, kila filamu ina shoga, kila filamu ina mtu msagaji. Lazima ka sehemu fulani ambayo kanaonyesha ushoga, na wewe unaangalia tamthilia, na wewe unaangalia mipira, unasema uko salama. Unashabikia shoga, unashabikia watu waliolala makaburini. Unasema kwamba mpira sio tatizo, sio dhambi. Wewe ni mchawi. Vijana wengi ni wachawi angalia mipira. Wanashabikia watu kulala kwenye makaburi, wanashabikia watu kunywa maji ya maiti, wanashabikia watu wameoga madawa, wanashabikia watu wanaoingia uwanjani kinyume hivi. Wanasema kwamba sio dhambi, sio dhambi. Unashabikia mshirikina. Wewe ni mshirikina, kama mshirikina, na jehanamu utatupwa. Amen. Haleluya. Amen. Halafu nataka kusema uko sawa. Hauko sawa kijana mwenzangu. Unaweza ukasema labda wewe hujawahi kushabikia mpira. Niliwahi kushabikia mpira na nilikuwa mbishi, yaweza kupita hata wewe. Useme timu yangu nimekuangalia, lakini nataka nikwambie, utakapomwamini Yesu atakusafisha dhambi zako, ataondoa makosa yako, ataondoa hamu ya mpira, ataondoa hamu ya tamthilia, ataondoa vitu ambavyo vinavyokupotezea muda, lakini Bwana atakusafisha, lakini Bwana atakuokoa. Nataka nikwambie, Yesu anarudi, anataka utubu dhambi zako. Yesu anarudi, anataka uache makosa yako, anataka uache kuabudu mipira. Amen. Amen. Ukiamka unawaza Yanga kila siku, Yanga kila siku, Simba. Maisha yako yote yamehamia kwenye mipira. Kwa nini usitubu dhambi zako? Amen. Amen. Hata wamama nao wamekuwa washabiki wa mipira. Mme wake Simba, yeye Yanga. Siku ambapo Yanga amefunga, atamnyima mme wake tendo la ndoa. Amefungwa, najisikia vibaya leo, nimefungwa, niache kabisa, maana wewe umenizomea leo. Wewe na mme wako jehanamu inawasubiria. Wewe na mke wako jehanamu inawasubiria. Mnaanza kuona tuna enjoy maisha. Mke wangu Simba, najua jana mke wangu aliniahidi kama nikifungwa leo, maana yake sitalala nyumbani, nitalala nje. Wewe ni mpumbavu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wewe usianze kusema ameanza kutukana. Yes, of course. Maandiko yanasema mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Kama maandiko yamesema mpumbavu, mimi nikisema mpumbavu ambaye unashabikia mipira na watu ambao wameenda kwa waganga na unaona uko salama, nikisema mpumbavu mimi nitakuwa nimekosea? Sijakosea, huo ni upumbavu. Mzinzi
Wizi unaoiba, huo ni upumbavu. Wewe kaba unayevaa mavazi sio ya kujistiri, huo ni upumbavu. Wewe unayesuka nywele unasema unajipendeza, huo ni upumbavu. Jehanamu inawasubiria. Amen. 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 Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Hata msipoitikia, nataka niwaambie kwamba jehanamu iko pale pale. Amen. Dawa ya jehanamu sio kununa, dawa ya jehanamu ni kutubu dhambi. Amen. Ndio dawa ya kuiepuka jehanamu, na utubu dhambi kwa jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti. Unafikiria nikupambe pambe? Amen. Siwezi nikakupamba ndugu yangu. Umepambwa na wangapi? Wachungaji wako wamekupamba, bado una dhambi. Hata mimi nikikupamba leo, maana yake utaishia wapi? Ni jehanamu bado. Ninakwambia ukweli, utubu dhambi zako, uache makosa yako, uache uzinzi ulionao. Umetawaliwa na uzinzi, una wanawake 5 na una mke nyumbani. Hata kujenga umeshindwa kwa sababu ya wanawake ulionao. Watoto wanahangaika, hawana pa kulala, unalala chumba kimoja. Yani wewe mpaka tuseme nini? Amen. Wahubiri wamehubiri, lakini naweza nikasema wahubiri nao leo wanakosea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wanakosea, hawawaambii ukweli. Unajisomba kanisani mpaka unaenda kanisani umevaa jezi, hawatakwambia kwamba acha machukizo haya. Watasema tu nikimwambia atakataa, hatakuwa analeta zaka. Nataka nikwambie kwamba sadaka za mwenye dhambi ni machukizo mbele za Bwana. Hata upeleke zaka, upeleke sadaka, upeleke na kuku kwa mchungaji wako, kama hujatubu dhambi, wewe na mchungaji wako jehanamu. Najua utaipenda sana hii, lakini nataka nikwambie ni dawa yako wewe na wakuu wako wa dini. Ni dawa yako wewe na watoto wako. Ni dawa yako wewe na mganga wako. Ni dawa yako wewe na kilinge chako cha uchawi. Amen. Lazima utubu dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna wengine wavuta bangi. Amen. Yani maisha yao yameharibika kwa sababu ya bangi. Amen. Yani Kiswahili kimebadilika, mwanangu mpumbavu. Tubu dhambi. Acha kuvuta sigara. Amen. Acha kuvuta bangi. Ni jehanamu inakusubiria. Wengine wanasema kwamba kwani maandiko yanasema wapi ambapo kuvuta sigara ni dhambi? Wewe bana, wewe, maandiko yanasema hivi. Kwa nini kununua kitu ambacho sio chakula? Unavuta sigara, ni chakula, sio chakula. Amen. Amen. Na hautashiba. Amen. Na kuvuta sigara kwako, hata utakapozini hautashiba. Unanunua malaya, hautashiba. Amen. Kwa sababu sio chakula. Nunua chakula cha kweli ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti, maana yeye ndiye mkate wa chakula cha uzima wa milele. Nunua kwa kutubu dhambi zako. Usipotubu dhambi zako, maana yake hujanunua mkate wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Haleluya. Amen. Nimesema mengi sana. Amen. Kama umeelewa, kama umesikia, lakini kama kwa kuwa maandiko yanasema kwamba watu wana macho lakini waoni, watu wana masikio lakini wasikii. Yani tangu tumeanza hapa kuna mtu anasema Amen. Amen. Wapuuzi. Amen. Subiria, jehanamu inakuja. Utakapokuwa nakumbuka, nilimwona mchungaji mmoja alikuwa na nywele nyingi, alikuwa amevaa overcoat, alikuwa amekuja kutuhubiria Injili, akaniambia niache uganga. Kataa. Ona sasa anavyotabika. Wapo wengi. Bwana ni mfano. Kuna mfano wa Lazaro na tajiri. Tajiri akatupwa jehanamu, Lazaro akalala kifuani pa Ibrahimu. Yule tajiri akawa anasema, naomba umtume Lazaro akahubiria Injili. Nataka nikwambie kwamba muda ni sasa. Siku hiyo hakutakuwa na muda wa kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Lakini utayaelewa haya siku utakapokufa au siku ile ya mwisho utayaelewa. Utakuja kukumbuka tulihubiriwa, tayari unasaga meno, unalia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi kwa mahali popote ambapo upo unahitaji kutubu dhambi zako.
Basi ninaomba ufuatishe maneno haya nitakayokuwa natamka. Usiogope. Maandiko anasema hivi, Bwana anamwambia Yeremia kwamba chukua vitu vyako, kusanye tena uvitoe mchana kama mtu yule anaye, alafu katoe kwenye kuta na watu wote wakuone. Tena mchana na uambie watu hawa wahame mchana na ishara yao. Amen. Ili wapate kutubu dhambi zao. Amen. Nataka nikwambie kwamba wewe ambaye unaogopa unasema mimi itakuwaje, watu watanionaje wa mtau? Hao utawaona kwanza na kushangaa. Hao watu wamekuja kutia hapa. Alafu naogopa hawa.